Anitegemea Yanga itashinda na wakati tunaingia hapa nilikuwa nimemwambia mtu hapa kwamba Yanga inashinda leo, lakini sikuwa nategemea ushindi mkubwa kiasi hiki. Nilikuwa nategemea kwamba Yanga itashinda na itakwenda kuqualify kuenda kwenye hatua ya robo finali kwenye mechi inayochezwa Egypt siku ya Ijumaa dhidi ya Al Ahly. Lakini Mungu ni mwema, ameonyesha kwamba haya mambo yanawezekana na Yanga imeshinda goli 4 ambayo inaifanya ifuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yake kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika. Ehe, wape ujumbe, wape ujumbe. Mama hana mbamba kama ilivyosema, ahadi ni ahadi na ahadi ni deni. Na miongoni mwa watu wanaotimiza ahadi zao bila wasiwasi wote ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyoona kila siku tunawahimiza timu zetu kwenye mashindano haya kimataifa zifunge magoli mengi zaidi, kwa sababu kila goli mama analitunuku milioni 5. Kwa hivyo Yanga leo wameondoka na milioni 20 yao hapa, na kama ambavyo tunasema kazi inaendelea. Tunapokwenda kwenye hatua ya finali ambayo klabu ya Dar es Salaam Yanga African ndo mara ya kwanza kufuzu kwenye mashindano haya ya klabu bingwa ya Afrika, naamini kwamba zawadi inaongezeka kutoka milioni 5 inaenda milioni 10. Kwa hivyo ukatili wenu kwenye jambo hili utajiri wenu. Kwa hivyo niwatie moyo na niwapongeze sana Dar es Salaam Yanga African kwa kufika hatua hii, na hii inaonyesha pamoja na mambo mengine jinsi ambavyo uwekezaji huu kwenye sekta ya michezo unavyoshirikisha sekta binafsi na serikali kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na Watanzania wanapata furaha kama ambavyo imedhamiriwa.